muda wote huyu na mchumba, alafu hujatufahamisha. Mdogo wangu, siri ni ya umoja, ya wawili kioja. Tumehusiwa kuficha uchumba na kuitangaza ndoa. Ndio hivyo. Na katika uchumba unakuwa huna uhakika wa malengo yako kutimia. Na binadamu huzua mengi kutokana na fitna zao. Kama huna subira itapelekea uchumba wako kuuvunja. Asante. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam, karibu. Asante. Habari za hapa? Salama, alhamdulillah. Hamjambo. Kaza watoto. Alhamdulillah. Shukrani. Haya. Sasa mwenzangu, nimekuja kufahamisha habari ya kupokea wageni kutoka mjini siku ya Jumapili. Mama Nuria. Habari hizo nimezipata kabla yako wewe. Nurdini ni mtoto nimelea muda mrefu sana. Haweza kafanya jambo lolote bila mimi kufahamu. Na kabla ya yote naitumia fursa hii kukupongeza. Asante sana. Asante ndugu yangu. Kwa kweli ongera kupata mkwe mwema mwenye dini kama linavyoashiria jina lake. Allahu Akbar. Pale usiwe na hofu. Zidi kumshukuru Mungu, yeye aliyewakutanisha watoto wetu wote wakiwa ni wanadini. Asante sana. Kaka, karibu mezani. Nenda ukale sisi njoo. Kaka, naona kama utatokea kuumwa ugonjwa kwa sababu ya mawazo. Dadangu. Nafsi yangu inashindwa kuamua. Hivi sasa ni wakati wako wa kutupa jibu. Nashukuru sana kwa fursa ambayo umenipa. Na nilikuwa naomba niweze kuwahoji baadhi ya maswali. Hiyo ruhusa uliza tu, hamna shaka. Sawa. Na huyo binti wa seneta ambaye ulituzungumzia hapo juzi, unamfahamu? Ndiyo, namfahamu. Alikwenda Denmark juzi tu hapo. Vipi kuhusu msimamo wake? Unafahamu? Yeye kule kenda shule tu, hamna la ziada. Vipi kuhusu mwenendo wa wazazi wake? Unawafahamu vizuri? Wazazi wake, babake ni seneta mwenzangu, alafu ni mtu wangu wa karibu sana. Huwa tunashirikiana mambo ya kiserikali na ya kwetu binafsi. Na ni mtu mwaminifu, lakini mama yake huwa ndo sijui tabia zake. Naomba nielewe kwa sababu nilikuwa nataka kufikia huko. Hivi kweli mzee, unaweza kuwa ulivutiwa haswa na kitu gani mpaka ufike kumchumbia mama? Nurdini, mimi naona wewe umefika mbali. Sasa swali gani hilo unaloniuliza? Nataka tu kujua. Anyway, mama yako alikuwa ni mwenye tabia nzuri kupita kifani. Na istoshi alikuwa ni mshika dini. Hadi vijana mjini sote tulikuwa tukimuita Hajati. Nashukuru sana. Na hizo tabia zake njema, uchamungu wake, unaweza kuwa mlivifahamu vipi? Unaona kauli yake na huo mwenendo wake pia. Na istoshi tulikuwa shule moja. Pale nilichukua muda mrefu wa kumchunguza hadi nikajua tabia yake. Unaona hiyo ndo bahati niliyopata mwanangu. Hongera sana mzee. Asante sana. Unaonaje nami mwanao Nurdini nikipata bahati kama ulioipata? Sasa hapo sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini? Baba, mimi na mchumba wangu ambaye tumekuwa naye tangu hapo tungali wadogo hadi hivi sasa, kama mlivyokuwa wewe na mamangu mzazi. Na ni binti ambaye ana ucha Mungu, tena mwenye mwenendo mwema kama mamangu mzazi. Unaona aje nikiipata fursa ulioipata na wewe mzee?
Manurdin. Huyu mwanao unamsikia nayo tamka hapa? Nasikia, yanaeleweka. Sasa na huo mchumba mwenyewe anaitwa nani na anaishi wapi? Anaitwa Nuria na anaishi Buterere. Buterere? Na kaisha darasa la ngapi huyo msichana mwenyewe? Wala wazazi wake wanajishughulisha na kazi gani? Hakuweza kupata fursa ya kuingia shule kwa kutokana na umaskini wa wazazi wake. Na babake ni fundi seremala na mamake ni mkulima. Na niliacha na wataarifu kuwa Jumapili ijayo nitaweza kufika huko kwa ajili ya kujadili ya mambo yetu. Wajadiliane na nani? Hivyo una akili timamu kabisa. Mtoto wa seneta mzima atoke hapa ende Buterere kwa msichana ambaye hajawahi kanyaga shule. Baba fundi seremala. Mimi naona umenivulia heshima kabisa. Hapana mzee. Sijakosea heshima hata kidogo. Ila ungelitambua tu kuwa japo maskini wao ni binadamu kama sisi. Na wanatembelea ardhi kama hii tunaitembelea sisi. Na istoshi wanapatwa na usingizi kama sisi. Na kubwa zaidi wana imani kama yeye. Potele mbali. Hivi mimi nimekwisha taarifu maseneta wenzangu kwamba kuna harusi ya watoto wa maseneta wawili. Afu leo wanisikia mimi nimetoka hapa naenda Buterere. Wewe huoni kama utaniona sifai mimi? Sasa lakini toa kelele hapo. Baba Nurdin, msikilize mtoto, huenda naye akawa na sheria. Kuna sheria ya mtoto kwa babake. Kuanzia leo, kwa hii dakika ninavyotamka, unapoteza haki ya kuwa mwanangu. Na hati zile za nyumba. Ufanye haraka ulete hapa. Na funguo ya gari rudisha hapa. Hadi siku utakapofuata amri ninazotamka hapa ndani. Baba Nurdin, punguza jazba. Msikilize mtoto. Kila mtu ana haki ya kumua mpendaye, sio kulazimishwa. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa tutakayofanya. Ndio mafunzo hayo uliomfunza mwanao Naona nyinyi wote mnashirikiana kwa haya yote ya kutaka kunimiliki humu ndani. Mimi hivi nimeshawaambia lenye nimesema ndio hilo. Sitaki tena kusikiliza kelele zenu humu ndani. Jamani. Nyumba hii imeingiliwa na shetani mwenye mapembe. Ee Mola wangu, tunusuru kabla hatujafedheka ya Rabbi. Karibu mzee, karibu. Asalamu alaykum. Namkaribisha nani? Wewe si ndo mzee Kasim, babake Nuria. Ni mimi kabisa. Ni mimi kabisa. Nimefika nyumbani kabisa. Karibu kwenye jamvi cha jadi. Unaona nina hadhi ya kukaa kwenye jamvi lile. Jamvi chafu kama lile. Maisha na umri sijawahi kukaa kwenye jamvi chafu kama lile. Kujadiliana naye. Mzee, hatukusudia kukudharau. Isipokuwa tu ndio hivyo. Karibu tukajadili tumalize mzee. Kwa taarifa yako, mimi ndo seneta, babake Nurdin. Nakuja kuwakanya wewe na binti yako. Binti yako hafai kuwa hata kijakazi wa mwanangu. Akatafutwa maskini wenzie, mambumbumbu wenzie. Umetoka huko mjini unakuja kukashifu watu.
pamoja na utajiri wako, hutomfikiria kamwe Karun. Pamoja na chochote ambacho unajivunia, hauwezi ukamfikiria Firauni lanatullahi alayhi, ambao hao wote Mwenyezi Mungu aliwagharikisha kwa adhabu zake kali. Mpaka hivi sasa niko ninazungumza haya maneno, mpaka hivi sasa, mpaka kwa huyu muda seuze wewe. Utaniambia nini mimi? Unanijua mimi lakini kijana. Unanifahamu? Mzee, hakufahamu. Wewe ni maji madhalili ambayo ukiyaona kwenye kikombe huwezi ukayanywa. Usisikii baba, nisikilize. Usisikilize kabisa maneno ya kijana. Baba nisikilize. Ambayo unaenda haja kubwa na ndoro kama viumbe vingine. Umenisikia wewe mzee? Tafadhali sana. Umenisikia? Usisikii baba. Acha na tumuulize huyu mfalme ametutembelea leo. Unanifahamu? Kisa na maana cha kuja kututashifu sisi na kututarusha kiasi kama hiki. Tena ametuta nyumbani kwetu. Kama tena kijana twende naye. Baba samahani. Nakuomba tafadhali kwa wewe. Mzee, samahani tafadhali sana. Mzee, nakuomba sana mzee. Mbona unakuomba sana mzee, nakuomba sana mzee. Msame kabisa. Nakuomba msame kabisa. Hata ukiuliza nakuomba msame kabisa mzee. Nakuomba kwa ajili ya Allah kabisa. Umsame kabisa mwanangu ana matatizo. Tunakuomba kabisa msame. Mtoto. Msame kabisa mzee, nakuomba sana. Ndio nitamkale kabisa mzee. Kabisa huyu anavuta kidogo unavuta bangi sana mzee. Bangi unavuta hizi bangi unavuta miadharati. Kama waheshimu viongozi. Na wewe nakwambia baba. Wewe kijana leo ungelala gerezani. Kila usikii mwanangu. Kujipangisha juu. Mama, Nuri amezimia. Nuri amezimia mama.